你要见苏芳？哎，那我没事嘞。Isipokuwa tu ni nguo yako. By the way, nikuulize, umelipa rent ya Januari? Hapana, kuna kodi yako nililipia. Ah, shida yako sasa ni kuangarau na viwete na kupiga raundi na kutukia miguu mbili kama baiskeli. So unamaanisha? Sasa hii ni nguo gani umevaa? Wewe nani anaweza kutaka? Kwanza si nilisikia mtu akitembea kwako unanga hata vikombe za kuwekea mtu chai. Ai. Halafu nilisikia fununu uwezi pata bwana. Hii nguo kwa unatandika chini ukichange mtoto pampers. Nani anaweza taka kukaa na mtu kae? Ukifanyisha bwana kazi mingi ya kushinda kifunga mabao na hata uwezi kubeba kikombe. Ile kitu hii timu inaweza shinda tu ni njaa. Hakuna kitu mnaweza shinda kushinda mkichomea watu mabe. Ile kitu unaweza funga hii Januari jua jua tu ni mdomo. Jua jua hydration. Ama sile kwa Nairobi wako na shida. Chana. Twende.